Hey guys, nimesimama kwa hii barabara sana. Bacha niangalie huyu mama huyu. Niko Kikuyuni, Kikuyu land. Habari yako mama? Kwa mzima? Kwa mzima. Naendeleaje? Naendelea. Jambo sana kijana. Yeah. Mam, naona mimi, okay, mimi naitwa Wanyonyi. Na mama unajua ni vizuri mtu kujieleza. Ndiyo. So hey, nimesimama kwa barabara mama nikiongoja tanga lao kama naweza pata mtu kunisaidia. Ile unaniona hivi kwa siku tatu. Mama sijakula kitu ni kwa njaa mama. Yaani nimekuwa nikifanyia mtu kazi kwa boma kunilipa pesa imekuwa shida. Mimi natoka upande ya nani kwa Kakamega mimi ni Mbaluya. Ndiyo. Sasa huko Kikuyuni. Ni hali tu ya kutafuta kazi. Lakini maisha haijakuwa rahisi vile. Ndiyo mama. So nikaona tu ni kama unaweza kuwa na kitu hata kama ni shilingi 20 unisaidie nitashukuru sana. Wewe huyo areda demo taidia na gefa uge kuma kuri uka ina dereo na 50. Mimi niko na 50 na ndio nilikuwa nataka nichukulie gari nirudi nyumbani nione kama nitapikia mtoto anatoka hospitali. Au unatoka hospitali? Mimi nimetoka hospitali nimeteseka na huyu mtoto. Sasa niko na 50 tu kwa mfuko. Sasa ndio naona naweza kukusaidia tu ndio unasema hujakula siku tatu. Mama unajua kiatu unavyoniona unaona tena dhofika kiafya kidogo kwa sababu ya ya shida. Unaona tu mtu akijiongea sio vibaya ni tikuga ni uru ni wega mtu akwe ari ari. Kikuyu sielewi mama mimi ni Mluya. Ndio ninakuambia kujiongea sio mbaya lakini vile umeongea uwezi nitakupea tu mimi nitaomba lift. Ninatoka hospitali. Mimi ninatoka hospitali na huyu mjukuu yangu. Mama yake yako na katoto kadogo sasa angeweza kwenda hospitali. Sasa mlikuwa tunatembea tu ama sisi sasa tunatembea tuende hivyo miguu tufike pale hii 50 niende nikanunue kauga. Nifikie katoto. Sasa nisaidie basi Mungu atawabariki. Tashukuru sana. Na wewe unaitwa nani? Mimi kwa majina ninaitwa Teresa. Edward Manogara. Na wewe unaitwaje kijana? Sawa mama Mungu awabariki sana tutaonana. Sawa bye. Mungu akujalie. Sawa asante. Kama mimi atanijalia. Sawa bye. Ako na roho utu sana. Anyway mam. Hebu rudi nikwambie kitu kidogo. Okay wacha tu nikwambie ukweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Dan Wema. Ndio. Na mimi wanafanya kipindi kinaitwa social experiment ama social test. Sasa social test inamaanisha yani kutaka tu kupima watu kujua kama watu wako na roho ya utu ama namna gani. Ndio. Like nilikuwa nataka nikupime wewe ukikutana na mtu kwa hii barabara na kuna shida vile mimi sasa nimefanya hivyo. Unaweza msaidia ama hapana? Na kweli nimeona wewe uko na roho ya utu. Nimetaka tu nikupime nione wewe unaweza kusaidia mtu ama hapana. Kwa sababu hiyo mama umepita mtihani wangu. Unanielewa? Kwa sababu hiyo wewe umepita mtihani wangu. Mimi nataka leo ni kwa malaika kwako. Unanielewa kweli? Nakupea shilingi 1000 hii pesa ni yako. Mungu akubariki sana kijana. Hii 1000 ni yako mama. Mungu akubariki. Kwa hiyo umetoka wapi Mungu? Hiyo pesa ni yako sababu umepita mtihani wangu. Uko wapi agai yosi leo agai. Asante sana. Alafu na kuongeza nyingine ndio hii. Asante sana kijana yangu. Ya hiyo ni pesa yako mama. Asante sana. Alafu shika ingine ndio imamu. Mungu wangu. Umekuja Mungu wangu. Gai wako nerekio gai rosi neroro wewe. Niwache kama wote mewa makuhera ni Orotoro goza woga yotu kona mbubeji. Oi Mungu akubariki kijana yangu. Na umetoka pande gani Mungu? Mimi natoka Kakamega mama. Oi asanti sana Mungu akubariki akuongeze ingine mari. Oi gai akuradhi mega. Alafu mama na kuongeze ingine ndio hii. Oi asanti sana kijana yangu. Mungu akuonekani. Kijana, silie, relax sawa. Mungu akuonekani. Relax kijana. Mungu bariki. Utakuwa sawa, okay? Mm.
Mungu anakujenga wema. Unajua Mungu akujengi na mabawa, anakuja kama mwanadamu. Mungu akuona kania kabisa. Na ku Mwanake yo ima anakonga ilo sinero. Nimageria ima na mama kuhoya siriki 50 na nidamu negera choka negera pia siya kuonja hivi. Oiga yoroto ngeri kukaya santi sana kijana angu Mungu akubariki. Iyo nasema nini maundije minsi yele kikuyu. Nakuambia Mungu akubariki. Oh amen. Ulikuwa na majaribio ya kuniomba 50. Amen ma. Mungu ulikuwa baraka kwangu asubuhi. Iyo ni pesa ngapi nimekupea by the way? Tuhesabu. Tuhesabu. Kijana yangu. 1. 2. 3. 4. Pala gaiwo. Alafu nakuongeza ingine ndio ifike 5,000. Mungu wangu. Yes. Yeonele magegani ya maroshi negai. Yes. Mungu nionekani umeona. Oigai Mungu wangu, naona imani yako imetendeka. Asanti sana baba. Asante. Mungu akuinue mama. Oi na wewe Mungu akubariki. Sikuwa nadhani nitapatana na bahati kama hii asubuhi. Ile Mungu nimeamuka naye Mungu wangu anibariki. Kijana amka, nataka nikuombe amka. Amka. Oi Mungu. Kuja kuja. Kuja na haki. Kama kama ni haki mtapona sawa. Umesema naitwa nani? Naitwa? Kijana. Naitwa John. Oh sawa mama. Sasa mama amka, tuamka basi. Mungu akubariki kabisa. Amina. Amuka, weka pesa mzuri. Mungu akubariki. Unaona Mungu ndiye alipanga tupatane nyinyi. Inamisha tukicha pesa kushukuru. Baba nasema ni asante asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu na tenda makubwa Yehova. Umefanya nikakutana na mama huyu ambaye amekuwa na mtoto huyu mgonjwa. Ninaomba ukamponye na ukawabariki Yehova. Wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Naam. In fact sasa mimi hata nilikuwa narudi hivi. Nilikuwa hapa nimesema kwa hii barabara nione kama naweza pata mtu nimeenjoy. Na kwa nini ulikubali kunisaidia na mimi huko umenijua? Najua mimi ni mtu ambaye naishi na watu. Na ninajua utu ni nini. Usiwahi angalia mtu akiwa na shida. Ninaweza kukunyima na kumbe wewe ndio ulikuwa baraka yangu. Okay. Na saa hii nimeona Mungu analetaga baraka. Nimekupea hiyo 50, 50 imezaa pesa mingi. 1,500. Mungu akubariki na asifishe, iongezeke na iongezeke. Amen. Umenisaidia nilikutana na wewe, umekaa kama ni majaribio uko nayo ya kutisha 50, nikakupea lakini 50 imeniletea baraka asubuhi njema. Wow. Sasa twende hivyo basi mama. Mungu akubariki. Kijana twende. Unajua Mungu anakujenga wewe mama. Asante sana. Si unaelewa? Asante, Mungu akubariki. Asante.